yaliyotabiriwa na manabii yanatimia. Magonjwa, ajali, vita, hata na mateso, Wakristo tuende wapi? Tuwe tayari kumlaki Bwana yuaja kwa upesi. Tuwe tayari kumlaki Bwana yuaja kwa upesi. Yaliyotabiriwa na manabii yanatimia. Magonjwa, ajali, vita, hata na mateso, Wakristo tuende wapi? Tuwe tayari kumlaki Bwana yuaja kwa upesi. Tuwe tayari kumlaki Bwana yuaja kwa upesi. Marejeo yake Bwana ni karibu, kila jicho litamuona. Walofungwa watawekwa huru, walo kwenye giza wataona nuru. Tupate kuirithi nchi mpya, tafuta ufalme wa Mwokozi. Marejeo yake Bwana ni karibu, kila jicho litamuona. Walofungwa watawekwa huru, walo kwenye giza wataona nuru. Tupate kuirithi nchi mpya, tafuta ufalme wa Mwokozi. Heri yule asomaye maandiko na kuyasikia maneno ya unabii, akiyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Heri yule asomaye maandiko na kuyasikia maneno ya unabii, akiyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Marejeo yake Bwana ni karibu, kila jicho litamuona. Walofungwa watawekwa huru, walo kwenye giza wataona nuru. Tupate kuirithi nchi mpya, tafuta ufalme wa Mwokozi. Marejeo yake Bwana ni karibu, kila jicho litamuona. Walofungwa watawekwa huru, walo kwenye giza wataona nuru. Tupate kuirithi nchi mpya, tafuta ufalme wa Mwokozi. Marejeo yake Bwana ni karibu, kila jicho litamuona. Walofungwa watawekwa huru, walo kwenye giza wataona nuru. Tupate kuirithi nchi mpya, tafuta ufalme wa Mwokozi.